acha tuzike. Na ujumbe mwingine tofauti zaidi huo. Ili siombi. Ni lazima. Bora mtoto kwa bahati mbaya anafika. Wa kwangu mimi? Eh. Au jogo wapandi? Ni majibu gani unanijibu mimi? Na kujibu hivyo kwa sababu uelewi. Nani utumiaje akili kabisa? Unaona matatizo kibao hapa alipo. Au nataka nje na maua na kadi na nini nikuletee, nikukumbatie mbele zafu ndio jua napendo. Mimi ndio nakwambia, wiki hii ninafanya show. Mimi hata nikienda polini, naweza kufanya show zikaja Simba tu. Mimi siwezi kosa mtu. Acha wafu wafike wafu wenzao. Okay, good. Hivyo kesho hakikisha unaenda sawa sawa na maneno yote niliyokuagiza uende. Kwa sababu kwenye haya maneno niliyokuambia usikunje kulia wala kushoto. Tupo kapu dunia.